We doing life together. Napenda mapenzi sisi hatuwezi wachana kwa waulizo. We are best friends forever. Tunawapa vidonge vyo wakimeza wateme ni shauri zao. Tuzeke pamoja, tushike mkwanja pamoja baby. We on top of the game. Get it. Cause we're best friends forever. Hi guys, we are the Kajim family. I'm Omboy. I'm Kajim. I'm your best friends forever. Anyway, by the way, okay, babe, we need to be consistent. We need to be consistent. But we do want to take content after content after content. Do you want to take a content daily? Manzi hour, nitakuwa nawapatia content hapa. Ngojeni tu. Nimenye sometimes tunataka kushoot mara mtoto, mara size wa pia wanatuelewa. Mimi usiseme ni mtoto. Ni mtoto. Ni wewe. Nini? You're busy. I'm now here. I am now here. Mm-hmm. Yeah, and you're looking good. Thank you. Happy anniversary. Happy anniversary. That anniversary, yeah. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Make sure if you are new here, you subscribe, you like, you comment, you share. Mm-hmm. And make sure that every time that we talk, every time that we share our life with you, mm-hmm. learn something. We also want to learn from you. Mm-hmm. So make sure that you drop your channel here so that we can also support you by following you, mm-hmm. by subscribing to your channel, mm-hmm. and also we will create one nation, one family, one big family called the Kajim family. And of course guys, come on, watch again or just subscribe, please. Manzi, just subscribe to our channel. We have so many friends, mm-hmm. who love us and who watch us, mm-hmm. but karibu. So make sure that you subscribe. And even to our fans in diaspora, manze, mm-hmm. thank you so much. Siku wana chotu kona mafans wengi hivo from the US, from the UK, Germany, mm-hmm. Saudi Arabia, Qatar, mm-hmm. Dubai, Ohio. Hey, big up. Ohio, of course, Liz. Liz from Ohio. Mm-hmm. Big up. Liz ni ame tushikilia your site. Mm-hmm. Ania naambianga watu. Mm-hmm. Kwa zile chama sijui wapi. Anasema, subscribe kwa Kajim family. Mm-hmm. Thank you so much. And of course to our gang. Mm-hmm. Our premier gang. Yeah. Make sure that if you are new here and you want to join our WhatsApp conversation, then our WhatsApp group, mm-hmm. this is the number. Yeah. Ukiwa na hii number, unaingia kwa WhatsApp. Na hapo, mm-hmm. wanajua what we do. Exactly. Anyway, our today's video is a sit down. Venye tu mbona tumekaa tu hapa. Tumetulia. Mjani story time. Mm. Because guys, we've realized that we have really new followers that don't know us very well. Absolutely. So, we want to give our story. Mm-hmm. And our story is how we met. Until now, 3 years down the line. Mm-hmm. Mm-hmm. How I met this girl. Yeah. By the way, I remember that time, the same day that I met you, mm-hmm. ilikuwa nimetoka biashara Utawala. Mm-hmm. And then now, when I was in Utawala, nilikuwa na kujevi bypass. Mm-hmm. One of the friends, mm-hmm. that introduced me to you, and that friend, alikuwa menda kumuona. Na huo jamaa, rafiki yangu, alikuwa na mkatia. Then he calls me, ananiambia, hey, weko, I'm on my way from Utawala. Ananiambia, kuja hapa, mko wapi? Niko hapa Castle Garden. Mm-hmm. Ndiyo mimi huyo, nikafika Castle Garden. Kanawa mkono, nikapata, walikuwa meeka nyama. Then, besti yangu, nikamuona kona kachana. Kai. But this day, ona mtu mrembo kama, wewe. No, honestly. Mimi niliingia nikapata kademu. Kamali. And then I know my friend. Niko zile za. Bishte yangu namjua. Na bishte yangu kwa na familia. Lakini yako na kademu. Hii nayo lazima. Hii nayo. Wacha ni jibambe. Ami bapo unakoseanga. Mi sikuwa demu yake. But alikuwa nakukatia. Alikuwa nikatia, but mimi sikuwa demu yake. Lakini zini alikuwa amefanya uende hapo. Actually, I used to be in the mobile industry. So nilikuwa nimempelekea simu. And I had to put on a screen guard. Nilikuwa na deliver simu nikiwa off this. Kaya mbosi wangu wasinisikie. Aumisha toka. Yeah, I used to sell phones to,
yani to my personal customers. So nilikuwa nimepelekea simu. So we sat akasema walikuwa wengi kwa meza moja. There were like 10 of them. Ah, tulijibamba. 10, yeah, they were. Yeah, so we sat, we ate. So that's when he came. Alikuja, alikuwa amevaa hoodie ya black. Ni black kama ni red. No, no, black. Yeah, ulikuja, ukatuchekesha hapo na ukaenda. Uh-huh. So when we were going home, he told me he want to drop me, so I, it's okay. So I asked him, so who was that guy? Akaniambia, kujui ya MC Jimmy ka Jim, who is that? Like, ule wa Bukena. Na shimbia, what is Bukena? Like, who are you talking about? Because I didn't, yani isi kwa na sikiza radio sana. Actually, radio usikizwa home, ivo, yani na taota ukidogo. But wasiwa youngsters radio wanakuanga tu kwa TV movies every time movies nini but radio lakini it was hard wanasikiza sai wanasikiza radio wanasikiza watu ah, lakini hata ziko kwa phones zingine from online things hizo yeah but see it simu iko na radio sisi tunafanya hata sisi hata sisi kama Kenya tunakuanga na ile ya online yenye wase wa diaspora usikia. But that is if online. You know. Yes, if so you know. If you don't know something like that, you cannot listen to radio. Mm. So me, nilikuwa tu TV, so nashindwa MC Jimmy ka Jimmy ni nani. At MC Jimmy ka Jimmy. So who is that? Ah, me nikaacha your story. Wow, nilikuwa surprise. Ni aje ujui celebrity? Sikuwa na kujua. Sikuwa na kujua. Okay, it's hard to... Yeah. Anyway, I even always tell people, even the people, my colleagues in the media industry, don't think that everyone knows you. Manze si kila mtu anakujua. So be humble enough to just introduce yourself. Like Mimi, I don't assume that everyone knows me. No, every time that I go, my name is MC Jimmy Kajim. I work for Radio Africa Group, Kukena FM. That way, inakuanga poa, kuliko wewe kuona na kiburi ya... Eh? Hamunijui? Nyinyi hamunijui? No, it's always good. Yeah, so the way he got my number was the friend that was one of the friend when alikuwa hapo. Wacha niwaambie. Now, this girl nikamuona nikaona kai. Udem ni mali. Udem ni mali. Ushaisema liwe liwalo. Like liwe liwalo, so my friend anaitwa Roba big up. So Roba alikuwa na beshte yake. So ude beshte ya Roba nikapanga na Roba breakfast. Nikamwambia ude beshte ya Roba nikamwambia fanya hivi. Ambia ude kuna dem anafanana na yeye na utaenda kumtumia picha ukifika home. So make sure umechukua namba yake. Dema kaingia kwa character. Ndio huyo, aki hai, Silvana, you look so familiar. I mean, you look alike with my friend. She didn't even know me, that lady. Everyone in that group met me that day. Sindio nasema, sindio time aliku approach. Akwambia unafanana na? Akaniambia, oh, you look like a friend of mine. Ebu give me your number. Okay. Ah, venye niliona mpatia nama nikajua. Bas. And do you know we talked with that supposedly girl mwenye tulikuwa tunafanana? We talked. Nilipigia simu. Yani aliniambia mpigia kwa za alimpigia kama mbea tuko na msi hapa na kufanana. Nikampigia simu. Na bado na kuangana namba yake. Aliigia kwa karakta. Bado na kuangana namba yake. So jioni, Roba kafanye maneno akanitumia namba. Akaniambia, hey, munene. Yo kibarua ilikuwa ngumu lakini, tumeweza. Ndiyo hiyo namba. Hapo na hapo, nika save namba. Yeye hakuwa na namba yangu. So after some time, bado nilikuwa naogopa Udem. Udem ni mrembo sana. Udem, anakatu do. Udem, venya ameva, ayayayayaya. Wethe nilikuwa gopa. Nilikuwa tu ile ya ish. Udem, manze, siji kama ta. Lakini? Najwa asho alikuwa nafanyanga nilikuwa kamututu hoi. Ay. But then when I met her, she was actually even earning more than me. Mutu alikuwa amesave 1 million. 1 million alikuwa anafungua shop yake. Mm-hmm. But that's a story for another day. Yeah. How she was conned. So, this time, nika kuwa, single save number.
nika akaweka ape pia wewe ulisave. No, no, I called okay. You. Oh, after I save number, so like 2 weeks later after he saw me, aka call, akaniambia, "Hi, sasa nilikuwa town, nilikuwa nataka kukupitia job." Cuz tukiwa hapo tukiongea, oh, yeah. Everyone introduced themselves and mimi nikasema, "I'm Mwamboi, I sell phones at TRM." So yeye anajua anafanya nini job TRM, but hakuwa anajua hata shop ni gani. So akaniambia, "Hi, nilikuwa tao, I wanted to pass by TRM and come say hi." I was like, "Okay, niko off, haikuni hit ni yeye." Remember, I actually don't know mpaka akiniko, nikimwambia hata si huko niko off, nilikuwa off that day. Nikamwambia, "Oh, I'm so sorry. Leo si yuko aki, si ungeniambia." So nilikuwa tu na ile kiherehere, because aliniambia, unaongea na Jimmy. Hakusema ka Jim, alisema Jimmy. And then the only Jimmy that I knew was an uncle. Your uncle, yeah. Yeah, and I have an uncle called Jimmy. So nikafikiria venye ameniambia ati anataka kupitia TRM shop, uncle Jimmy alikuwa anajua kwenye anafanya job. So akiniambia hivyo, ili click to this is Uncle Jimmy. So nikamwambia, "Ai, leo si yuko, niko off. Lakini si ungeniambia mapema, at least maybe nika ningekuwa area, cause nilikuwa naishi tu hapo opposite TRM, sikuwa naishi mbali. I used to walk to cross the road kwenda job." So nika save number Uncle Jimmy. Hey, Uncle ndio huyu. Nikadhania amepia alikuwa ako na namba nyingine. Hata sikumuuliza kwani uli change number. Nilisema, maybe anikuwa kutuna namba ingine, nika save Uncle Jimmy 2. Because I had another number, nime save Uncle Jimmy. So I had to save Uncle Jimmy 2. Uncle Jimmy ndio huyu sasa? Yeah, so Uncle Jimmy 2, alikuwa na ka status. Nashindwa, use Uncle Jimmy 2 anaeka kwa status. Ana kafa mimi nilimwona ngawapi? Nikiwa na mic. Ukiwa na mic, kuna time ulikuwa umeenda sijui. Unaona hii vijana wakimaliza graduate, hiyo ceremony yenye inafanyangwa. Ah, yeah, December. Yeah, there's an you had an event. That is what I remember. Because kule ina kausha iko na manyata yes, imetengenezwa. Yaani the theme was manyata theme. Mm. So, nashindwa. Kuni Uncle Jimmy. Uncle Jimmy jamaa na post nimemuona, but I can't remember, I can't recall kwenye niliona umse. So the next time anaikata to stories, ndio ilikuja ikani click ujamaa baini nimemuona, na kwenye nilimuona nikaso garden. So nikashindwa, mbona Uncle Jimmy anaika stories za umse? Mimi naangalia Uncle Jimmy 1, Uncle Jimmy, naona stories zake yeye uza spares za simu. Naona stories zake tu ni spares za simu. Ni job tu. Ni job tu. Lakini hii tu ina save MC, sijui what. So me I didn't change the name, because maybe Uncle Jimmy alikuwa, I didn't know. Yani nilisema maybe Uncle Jimmy tu akota bishti yake fulani anashinanga kipost or something. So one time nikapika fish and ugali, so hii fish ya coconut fish, I had a cousin mwenye alikuwa anapenda kupika, so we used to cook together. So anaitwa Jane. So hiyo time nikakumbuka Jane, nikasema acha nipike samaki, nipige nieke status, nikaeka samaki kwa status za WhatsApp status. Yeah, WhatsApp status. So Uncle Jimmy too. DM aka inbox akasema, "Hey, I wish I was in that." Oh, yes. I sai ndo nilianza kufeel, mbona Uncle Jimmy tu anasema invited na anajua mimi niko ni Uncle yangu, mbona anataka kukuja kwangu? Like, why would an Uncle want to be invited? Nikasema usi Uncle Jimmy tu. Uncle Jimmy tu anasema I wish I was invited. No, this cannot be Uncle Jimmy tu. So nikasema uyu si Uncle Jimmy tu. So ndio ikani click. Na kwa hivi, na kama huu ni yule Jimmy mwenye niliambiwa ni wa Wokena, kwa picha zake status ndizo unaonanga.
Nikasema lakini nitasave niki confirm. So nikamwambia when alisema I wish I was invited, nikamwambia oh next time you'll be invited. And from there conversation ikaanza, nikamwambia nitumie picha, nikaona yeye sasa ni ukajimu. Si algojimi tu. So uli edit? Of course nili edit. Mm-hmm. Sasa takusemaje algojimi tena. Sasa after hapo, mrembo nikamwambia I wish if given an opportunity we can do lunch. Sasa kwenye aliniulia kabisa ile kukufa, nienda ananiuliza na hii town ati how would you like me, how would you wish me to dress when you are going for lunch. Ayayayayayay. Ushaulizwa hivyo? Wewe acha, ushaulizwa hivyo? Ati babe, unajua kwa nini nilikuuliza hivyo? I hate being off. As in, but that I didn't know where you were taking me. Whether it's something casual, I should wear. Unajua there are some hotels. Yeah, yes. And the fact that I know now you are a celebrity, and now you know, like you can be taken somewhere and you are just off. Yani, umepele kwa kwa hoteli classy, na umevaa sijui vinyasa. Hili ni bamba. So me, that was why I asked, because I like dressing according to the occasion and where I'm going. If it's yani kitu easy, I'll just wear easy. If it's a dinner, I'll wear a dinner dress. I expect you to be in a suit. If it's a vacation, I will wear something really light, very easy. Like, I need to be free and comfortable in whatever I wear, kulingana na kwenye naenda. So that's why I asked, what should I wear? Because I don't want unanipeleka place fulani ukiniona uko zile za itabidi tumechange your location atuendi huko tena. So I need to ask what hiyo nakwambia ile ni baba. So mimi nikamwambia be easy, hatuendi place nyingine, be easy. Hando mimi akaniambia it's okay, I'm fine. Akanielezea kwenye naishi. Nilivaa nini? Ulivaa ka dress. Uko sure babe, unasahau. Ulivaa shorts, ndio? Yeah, ulivaa booty shorts. ulivaa kadresi ilikuwa next time. Yeah, simama pale Mirema. Mm. Ile yenye nilipiga pia selfie hivi. Yeah. Tunapanga na hiyo picha. Hey, mazemi hata sikuwa naamini ati nachukua huu leo. Hey, mia na wad ziliisha. Akanielezea kwenye anaishi hapo nyuma ya TRM, nikaenda nikamchukua hata places. Yani nilishindwa kwenye tutaenda. This is how. Lakini imagine you say it's the first time ananipeleka out, whatever it is, dinner, date, actually lunch. Afu anakuja na besti yake amembeba hapo nyuma. Mm. Besti yake jamaa. It is the first time. Me, I'm not safe. One, I'm not safe with him because I don't know him. Unajua kwa nini nilifanya hivyo? Si yuko sawa. Unajua kwa nini nilifanya hivyo? Mm-hmm. Sikuwa naamini ati unaweza itikia. The other thing was I wanted to show my friends that finally Mungu amenikumbuka na si tu kunikumbuka. Ati finally mimi hata sikuwa nimeingia box. Lakini sasa mimi nilikuwa na hopes. My faith. Anakuja na bishte yake anaitwa Bubes. Yeah, tukaenda na Bubes, tukamchukua, tukaenda. So mimi hata juzi weza kumuongelesha, naongelesha bishte yangu. Eh? Umeona eh? Umeona hii Nairobi eh? But I was feeling so unsafe. Sasa ndio hao tukaingia Kiambu Road. Sasa nikashindwa wapi? Sasa naweza mpeleka wapi? Sisi tukaenda kukula nyama. Unakumbukanga? Choma, ila place ya, unaona ukipita Golden Eagle. Hapo, kulikuanga na kaklub hapo, na place ya nyama. Tukaingia hapo, Tukaingia hapo, hiyo place ilikuwa ya bishti yangu, anaitwa Chris. Tukaingia hapo, nikaambia Chris, tuorganizie, 2 kgs, nini. Sasa, nataka mabishti wangu waone huu demu. Akaita bishti yake mwingine. Bishti yangu mwingine, anaitwa Manku. Who became our best couple? Sasa imagine kuna wanaume watatu hapa and I'm new to all. Ah,
nikamwambia uone mali, kuja uone mali yangu. Nilikuwa nasikia ndio maandiko amekuja sasa, hata conversation sasa ikaanza kushika. But venye walikuja stories ikaanza kushika, juu nilikuwa najua hiyo ndio boost yangu in case mistari ende, hiyo ndio timu yangu. Tukabonga tukabonga kidogo, tukajua hapo hapo ndo ulijua mimi ni wa kwenu. Actually walianza kuongea stories za church na venye walikuwa wanaenda missions wakiwa wadogo, so hapo ndipo ilikuja jina Mitero. Mangu Mitero. So I was like, ati wapi? You guys mnasema mnaishi wapi? Kwenu ni wapi? Like Mangu. Si hata kwetu ni Mangu. That is where I come. Mangu wapi? Motoma. Chris soup. And then apparently when I was single and maybe even dating and young, and I was kuna kila mtu anapanga dreams za when I see a good person, I'll settle, I want to be married to a God fearing person. So when you nilisikia wanaanza kuongea about missions, mimi nilikuwa tunaenda missions at venye walikuwa yani unaona venye mlikuwa mna first mkiwa wadogo, the experiences mkiwa high school experiences is a first thing, na kuambia that's a whole story, it's a nice and amazing story. So nikaanza kusikia, yani I can relate with these people because pia mimi have been there. Tulikuwa tunaenda fasting, tulikuwa tunaenda door to door, mpaka wakisema nilikuwa naenda door to door ni yourself, you enter homesteads ukipreachia watu they get saved. Mnakuanga kigroup, mnagawana hii side nyingine, hii side nyingine, ukimaliza mnaenda maybe, na most of the time ilikuanga maybe jioni kuna revival ama crusade. Exactly. So mimi walikuwa naongeza story and I'm like, what? That is exactly what I was doing. So I was vibing to them and they come from home. Now I'm feeling so safe. I'm feeling so okay. And now I was like, wow, at least I can give it a chance to talk. Oh, now we can talk. We are talking. Then Bibia Anania kakam. Bibia Manku kakam. Alikuwa House of Leather. Alikuwa House of Leather. And then akakam akatu join. So pia alikuwa zile za, hey, kajim. Yeah. But so after that tuka vibe sasa, nikamrudisha home. After hapo tukaanza kuongea, nilikuwa nampigia simu usiku namuombea. Akiwa alikuwa ananipigia simu. Apparently alikuwa ananipigia simu akiwa amelewa usiku. Sorry to say that, but babe you used to mimi nilikuwa tu nalewa tu hivi na anasikia tu jina tu ni wamboi my wamboi. Mimi nilikuwa nampigia 1 AM. My wamboi haijaanza sai. Wamboi, I know you are asleep. But I want us to pray. Sasa amelewa. I want us to pray. Mimi najua you should know that my God moves mountains. Na muombea. So akiwa one day akakuja akaniambia, he was not from that day. Akaniambia when you were chatting, actually akaniambia baby I want to marry you. Akamwambia marry. No, nilikushow. Hi, by the way, I'm not looking for a girlfriend. Yeah, I'm looking for a wife. So I want to marry you. And I will marry you. And mind you guys, we met in November. So, ananiambia hivyo like December. Like December. Ananiambia around December. And I was like, no, I mean, no. Hapo ni hapo tumeenda out. Sasa sad kwa wawili. Tukaenda, tuliko tunaenda at cafe, tunaenda sape. Na Karura. Mpaka nimemkimbiza huko Karura eh. Tupo keep fit eh? Na Karura actually. Kwanza Karura by the I think aliingilia uliingia box Karura. Ile time yenye tuliwalk. Tulisema hiyo day very early in the morning on a Saturday morning. It was on a Sunday. Tukaenda sitachukua bike to walk. So we walked from gate A mpaka ile Elimuru Road. Tukakuja tukatokelezea Kiamuru. So hiyo time yote vibe. Sasa akaona, ah, ni serious na by God's grace, she was ready for me.
Okay, that is when I had already started to warm up, and now I was like, oh no, I can think about it. But before then, like, ananiambia, I want to marry you, and I'm like, I know. And ananiambia, no, me, I pray to a God who moves mountains. Oh, yes. And I'm like, this God that moves mountains, and you're drinking alcohol. It's like, okay, but sasa after hapo nikaanza ku reduce pombe, unakumbuka? Kuna time reduce or increase? So I actually the one who made me at least give you a chance, baby, and you should thank her. Emma aliniambia, mama, according to the stories unanipea, this guy ameokoka. Ako tu na kauzuri. Ako kauzuri, mpe a chance. Ninaambia Emma, are you sure? Ananiambia, mama, give this guy a chance. And I'm like, hey, my friend will never want something bad for me. Because Emma is really a good girl. So, nikamwambia, and Jane. Jane nilikuwa namwambia, ananiambia, ati Kajim. So, Jane kwanza, Jane nikimwambia Kajim, alikuwa na expect kama tuko na sherehe hivi. Unajua ni Kajim. So, your name was Kajim. Wewe Jane, wewe. Alikuwa ananiambia, anataka kuona. Venye nilimwonyesha simu. Anaambia, hey, there, wewe ni Kajim. My friends really played a part. Wali kwa zile za unajua mademu akiwa in that stage, you want to hear the opinion of what they think because they know you better. They know what you like and what you don't like. So that is kama ni level inalingana level ya yenye mko. So me, but they were genuine friends. Up to today, good friends, and I respect them. And this is how ilikuwa. I met her in November. Ilikuwa November ama October? November. December ndio hiyo ameingia box. Sasa January ikafika. January nikaambia mrembo. And remember, kuna one of my friend alituona Sape. Ile ya TRM. Akaniambia, hey, Monene. I'm used to calling people Monene. So wao pia wananiita Monene. So akaniambia, hey, Monene. Uwezi maintain wadimu. Uwezi makeup. Makucha umeona venye zinakaa, umeona zile nguo zenye anava, bro, hiyo sio ligi yako. Sikumwambia, up to date sijai mwambia, but nilimeza tu nikajua wewe unitaki. Haya, ndio sisi hao January imefika. Mimi nilikuwa nimejipanga. I had my own savings and everything. So nikamwambia, me by the way, mi staki, because I was from another relationship of like 5 years. So sikuwa nataka hii story sijui wao at you are dating for 1 year, 2 year, 3 year, 5 years. Sikuwa nataka hiyo. So that's why I told her I'm not looking for a girlfriend. I'm looking for a wife. So in January, nikamwambia me I want to go and see your parents. Hakuwa naamini. Nikaita mbishto wangu na nikaita wazee. Na nikaambia shosho. Hii time sasa shosho nimemweka na rada. Pia hata kuona huyu ni nani. Shushu alifurahi sana. Na after hapo, ndo tukaenda kwao. Tukaenda kujua home. Mimi nikamwambia, I promised you that me I want to marry you in the right way. In the godly way. Sasa, tukaenda kwao January. I met her in November. December ndio sisi hao, tunaenda out nini. January, nikaenda kwao. February nikaenda ile sasa ina the official introduction. Kwa hada ibige. Si ndio? Yeah. Na before Rashio I proposed to her, it was on 21st February. Yeah. Nikikupropozia. Si tulikuwa tumeenda summer that kama nini? After Valentine, no, was it before. After Valentine? Before Valentine. 2 days before Valentine, maybe it was not. It was actually date 12. Wacha nikurudisha hapo nyuma. It was 12. Hiyo December, nilimpeleka Mombasa. Yeah. This me, yeah? Yeah. Hiyo December, tulienanga coast. Yeah. Unakumbuka? Hiyo December, tulienanga Mombasa. Kuna hii picture. Director, anataonyesha the first photo.
the first trip ndio sisi hao Mombasa we spent there 1 week mm-hmm. then we came back tukakuwa tu tunakatiana and everything now in Jan ndio nikafanya hiyo introduction February nikafanya now the official ile kuhanda ile game inaitangwa the official introduction sasa ile unaenda kwa kina Dave then nika propose so hii siku ya ku propose how I did it ilikuwa photo shoot ya our rurashio you remember tulikuwa tutengeneza nini ya rurashio ile photo grid hiyo photo grid ya rurashio yetu so hiyo siku tukapangana na Paul Snapik na kina my best couple and my friends few sasa friends kina man kubu be sasa yo ama biste wangu yeah kina Wangari tukapangana na wao so nikawaambia Wambui anajua tunakuja kufanya photoshoot indeed we were doing photoshoot for the photo grid we were doing it at Safari but for their friends akaniambia by the way we have not met with our friends tuambie the proceedings of, yeah, of Rashio. The Rashio, how we wanted so me I expected them yeah so they were coming because sisi sikuwa nataka committee mm-hmm. sikuwa nataka committee sikuwa naitaka mm-hmm. because of what I've seen prayer mm-hmm. From the committees the weddings the Rashio mm-hmm. I remember I've been in the industry mm-hmm. so I already knew how to plan my event mm-hmm. so each time venye tuliendanga kwa kina Wamboi official ndio tulipeangwa date ya Rurashio. Mm. So mpaka wazazi wakashtuka, nikamwambia me I want to do the Rurashio. Kaniuliza lini? Kaniambia anytime. Mm-hmm. Next month. Mm-hmm. Ndio tukaset 13th of March. Yeah, 2021. Haya. Now tukaenda safari pa kupigwa picha. So tukapigwa picha ndio sasa Wamboi hakuwa anajua but tulikuwa tumepangana na hii group yangu. So Wamboi anapigwa picha, nikapigwa zangu, then Wamboi sasa akaanza kupigwa. So pole namwambia angalia hivi. Sasa akakuwa amemwambia mmoja angalie huko. Ehe. So venye aliangalia huko kutani hivi akapata already I'm on my knee. Yeah, the guy is down on his knees with that ring. Hey, babe, not a guy. Okay, swear to God, that one I didn't see it coming. I didn't see it coming at all. Yeah, this Jimmy. Hey, uncle. So unajia how to do. So unajia how to do, babe. Sikumbanya atakufanya kikitu. Sikumbanya atakufanya kikitu. Paka unambia, hey, babe, hiyo tu uliplani nini? Goja. Yeah. Sasa ndio dem Amelia and then she said yes. So we went for a dinner at Safari Park. Then after that I briefed the guys about my Rurashio. Ndio sisi hao tukungoje Rurashio. Nikampeleka Sahelium. Akafanya maneno measurements na nini. Yeah, we were introduced to Sahelium by my aunt. And she kunia alikuwa na namba yake. Oh yeah. Akatupea namba ya Ken and then Ken was Shiko. Yeah. So Shiko became yeah, Shiko is the Sahelium. Yeah. Shiko is the Sahelium and until now we've been with Sahelium. So they did some amazing job yet we're Rurashio. Mm-hmm. Then siku ya Rurashio ikafika. Now, hey. Acha niwaambie sasa kizungu mkuti kwenye ilifika. Rurashio ni kesho COVID ikakama. COVID ilikuwa hakukua na curfew na restrictions za gatherings. Kulifungwa on Friday Rurashio yetu ikiwa kesho Saturday. Hey, mimi nikashindwa nitafanya nini. Nikapigia Simona was the one who was doing deco and everything. That's my dad in town. Simona akaniambia no problem. Hapo ndo akaniambia nipigie mdosi. Mm-hmm. Then PS PS wa interior kumpigia kumbe sasa mdosi kesho ndio Rurashio yangu ehe it was aware nikurudishe nyuma kidogo that Sunday ndio tufanye Rurashio Saturday nikaitwa State House na mdosi then the president retired president Uhuru Muigai Kenyatta anita on Sunday and kaenda kwa State House on Sunday actually niliitwa nikiwa church unakumbuka tukitoka church tukienda tulikuwa church
nilikuwa church nikaona simu those want to have lunch with you. Nikatoka nikakuja kaa nimedrop Wambui home, ndio mimi wa state house. Nikaenda tukonana na His Excellency Mdosi. After hapo nilikuwa natoka state house jioni. Na hiyo Sunday alikuwa ameniitia mbuzi ya ratio, mbuzi yangu ya ratio, because nilikuwa nimemwambia niko na ratio. So akanijenga alinijenga vizuri. Ndio sasa hiyo Friday sasa nikapigia PS. Nikamuuliza venye tutafanya. So PS acha tuniseme alinipanga through county commissioner wa Nairobi wa Kiambu, na tukapanga story poa sana. So ratio, but now tulikuwa tuifanyia kwa grounds za shule. Yeah, tulikuwa tuifanyia. But now we had to take it home. Yeah. So simuona usiku the whole night with the team ya deco na kila kitu. Walienda wakamwaga nini? Itawatea mura. Hey. Uko chini nini. So wakaitengeneza poa the whole night. So it was nice. Mabisto wangu sasa ndio hiyo Saturday. Sasa bado familia ya kina Wambui hawajui Kajim ni nani. Na wanasikia kwa media watu wakisema, yani ni kama kila kitu imesimama, kuna ratio ya Kajim. Mungu ni nani? Ndio sisi hao magari. Watu wengi hata walikuja kuconfirm, kusema, yani Kajim. Yani ni Kajim anafanya mabishto wako walikuwa najua wewe huwezi settle. Oh yeah. Wale mabishto wangu wengi walikuja hiyo ratio yangu, na walinipea do by the way. Santeni sana. That's why I have good friends. Walinipea do za ratio. Mm-hmm. By the way, of pesa mzuri kwa hiyo group ya WhatsApp. I had I think 2 WhatsApp groups. Na wote walikam. Wengi walikuwa wamekuja kuconfirm kama Kajim sasa amesettle. Bule kwa bad boy. Sikuwa mzuri. Sikuwa mzuri. Sikuwa mzuri. I wasn't a... You are really bad boy. So, mabishtu wengi walikuja kukonfirm hiyo siku. So, tukapangana na Bishop Ben. I was the MC, DJ, any artist wote walikuja, ma presenters wote wakakuja, media personalities, wanasiasa, waheshimiwa wakakuja wengi, akina waziri Moses Kuria, yani watu wengi sana. Tutaweke hiyo video, we'll make sure that tumeweke hiyo video. Yeah. After hapo, mabishto wangu jua walikuja kuconfirm hawakuwa sure that nimeoa. So you during the ratio wakaanza kupeana do. Unakumbuka? Actually wao walisema na Kajim by the way. Usikae. Hatutaki ukae. Tunataka ufanye harusi. Na najua harusi ni pesa. Beshte yangu moja akaanza 100,000. Mwingine 200. 300. 200. Nini? During the ratio I was given 2.1 million. Sasa kwa ratio nimepewa pesa ya wedding. So by the time tulikuwa tunafanya vote of thanks, sasa tukakuwa nika consult Wambui. Ni lini? Kasema April. Kasema apana, iyo time na itaji time. That's how. Jua ta yanguo kushono. Yeah. That's how we moved our day to 1st May. Labor Day. Ndeka kuwa, diyo arusi yetu. Ndiyo sisi hao, Wambui akaenda kapimu anguo. Nikapimu anguo. Ndiyo yu arusi imefika. Prior to our wedding, I remember I was very sick. Very sick. Actually, on Friday, I went to Aga Khan. So many people don't know this. On Friday, that Friday, when Saturday was our wedding, I went to Aga Khan. Ilikuwa na umona kichwa, na nikaenda nikafanyo mpaka MRI. Sija ingia. Na hakuna kitu ilionekana. There are so many things happens around wedding time. Oh, the devil fights. Yeah, wedding. It is good to pray. It is good to pray. But after hapo, 2 a.m., I was released from the hospital, nikaenda home. Asubuhi ndio sisi hao tukafanya wedding yetu. We had agreed that we want to do a garden wedding. Yeah. And actually it is because churches bado zilikuwa zimefungwa. Remember kulifungwa tukifanya ratio. So it's still closed. Yeah. So we did the church moment was in a garden. So we did church, before garden wedding. Yeah, before ifunguliwe, before tumalize church tuende photoshoot ndo tuturudi reception. Before tuende photoshoot, tukiwa tu bado kwa the church,
mdosi akafungua corona is yeah. Wacha watu wakuje reception. Sisi tulirudi mpaka nilikuwa natetemeka hivi nikitoka kwa gari. Nashindwa watu wote wametoka wapi na because we had control numbers. Unakumbuka nikikiambia Ketara ajue sasa hapa lazima atacheza kaa yeye. Yeah, because so, tulikuwa na control. Lakini alicontrol kila mtu alikula. Mm. Ndio sisi hao wedding tukafanya wedding MC Bishop Ben was also the MC. Bishop Ben and Reverend Ben. Yeah, Reverend Ben of JCM. Of JCM. Yeah. Tukitoka kupiga picha Safari Park, tukirudi. Hebu siwaambie story. Nguo ya boy hii gown ikararuka. Ilibasta hapa kidogo. Ilibasta kidogo, you couldn't notice. Hakuna, bedhe hakuna mtu ali notice. Unaona yo wedding yote? Hakuna, kuzina mi niliamua. You know what? There's nothing I can do about this right na now. Na hizi shonwa right now. Kuzi tulikuwa photoshoot, jimia kenda kumichukua sujui aje. Nikachukua mkono hivi, ikabast. So nikasema, you know what? Mimi ndo tunajua. Lakini wacha nikwambie kuna kitu kana sumbanga mtu akili nikawa kila mtu anaona guy. Alipenda tukio hapo Bishop Ben akasema ni mbebe. We nilimbeba lakini alienda kama ameweka mkono mmoja hivi ingine ameficha hivi. Ebu nitatafuta hiyo picha. Bedhe nitaweka hiyo picha venye alinibeba. Si eti nini siku atakapomshika vizuri. Ni nguo ilikuwa kutoka hapa sasa ningeinua mikono. Alafu tukio reception big up our team bana walifanya nini yetu ikuwe damu sana. And then reception mademu walikuwa na trousers. Yeah, tulikuwa by then na two outfit. Yeah. Then during reception ndio tulipiga challenge ile ya Nameless ni Wahu. Walikuwa wametoka ametoa akina Nameless na Wahu. Mm-hmm. Walikuwa wame kuna ngoma ilikuwa imereleasewa I think that week. So tukafanya challenge. Tutawekea hiyo. Teamo. Teamo. So tukafanya hiyo challenge. Wacha it trend hata before harusi ishe. Mpaka Nameless aka retweet akasema I will look for this couple wakitoka honeymoon. Sasa sisi kutoka honeymoon tulikuja tu na mavitu mingi. So reception ikashika, mabishti wetu wakakuja and we had fun. Remember kukafunguliwa hiyo siku. So I had to tell my wife that sasa kama imefunguliwa, wacha evening party tuambie wasee kuna evening party. Juu wasee walikuwa wamekaa sana home. So nikaongea na management ya Sports View and thank you so much Sports View Hotel. Na hapo ndo rafiki yetu na Sports View ilianza vizuri. Nikaongea na wao nikamwambia sasa now that we inchi imefunguliwa we expecting watu wakuwe wengi. Mm-hmm. So nikamwambia wachangamke mambuzi. Kulikuwa na mambuzi, tukachinja mambuzi mingi sana, watu walijibamba, watu walikuwa wanatoka evening party. Imagine si tulienda kulala, tukaacha wasee evening party juu walikuwa kumefungwa. And we were tired. Tumechoka, mtu mchoka. Na bado hiyo after tukienda ndio tukuje evening party, bado nikakuwa sick tena. Before tukuje evening party after wedding, tulienda kwa rooms, we were spending the night at Safari Park. So when we went, MC anatetemeka baridi. Anatetemeka na shimba. Nikamwambia cheki babe tu hivi. Ingia tu kwa blanketi ulale for at least 1 hour. So watu wanadhania tu huku kajima na mechangamkia kamdemu. Angekocha. Msi likuwa melala. Nilala, I think kama 3 hours. Alilala. Na unakumbuka Saimo alitungoja. Aki Saimo. Saimo amatiga. Pick up my brother. Thank you so much. Saimo was there for us. So, tukamgoja mpaka kuepoa ndio tukaenda hivi evening party and everything was nice. Yeah. We enjoyed and then now tukarudi spending the night at Safari Park so that the following day ndio tuende honeymoon. Yeah, we did go to honeymoon on Sunday. Tulienda we went Monday. On Monday. Oh yeah. Because yeah. Sasa Sunday tukaenda home, tukapumzika, tukapark. We didn't even open the gifts but we kwa gifts. A story for another day. Hey, that is a story for another day. Yes. But thank you. Yeah, thank you so much. It is the heart. The intention. Kuna nini? Mbona unaniambia hivi? Bila jeno ambia gifts.
kuna time tulikuwa tu tunafungua tu hivyo. That's a story for another day. But we do appreciate. Yeah, we appreciate. Hiyo tutafanya a whole video. Ndiyo wale wase kwanza wamefanya harusi, watu wambie the funniest gifts zenye walishaipata. Yeah. That one tutafanya a whole segment. Exactly. Ha, sasa after that ndio sisi our Monday tukaenda our honeymoon. We went somewhere and we really enjoyed ourselves. Yeah, we went somewhere. You know, bado there was corona thing happening. Bado watu wako wamerudi form. Hata hapa ndo nitawaambia atujeenda honeymoon. Yeah, tuna feeling kama tujea because we had two destinations. Yeah. We want to do Dubai. And we were to do Seychelles. But sasa kulikuwa na hizo ma restrictions za COVID. So up to date hatujaienda honeymoon, we've never. Yeah, we usually feel like, but very soon we shall. But pia kwenye tulienda, we really enjoyed it. It was a nice place. But me I still owe you our honeymoon package. Kami, I love that. It was a food environment. Tutawaonyesha, tutawaambia there for a whole week, sindio? For a whole week. Yeah. And then now we came back. We went for 2 weeks because we had 1 month. 2 weeks and then 2 weeks venye tulirudi tukakuja tukafungua gym collection. Oh yeah. Tukakuja kaa by the way tumefungua busy. Yeah, tulifungua gym collection. Alikuwa kwa simu nikamwambia huko haezi rudi na kulikuwa na stories mingi sana zilikuwa zimehappen hiyo time. So we decided to start a business. Yeah. So we started the 2 weeks of my leave ndio sasa tukafungua gym collection. For those who don't know, we had a collection, a menswear collection. Yeah. But of course we passed it over to our cousin who is now running the business. Yeah. So after hapo, fast forward, ikakuwa birthday yangu. So now tumefanya harusi May. Yeah. My birthday was in July. 6th July. So nilikuwa na bash. Tukafanya hiyo bash La Viva. Unakumbuka? Na hiyo ndo nilichora tatu. By the way, during my birthday. Birthday. Yeah, during your time ndo alichora tatu hapa. Jina yangu hapa. Wacha tu trend tena. Sasa, mimi bado naogopa. Kasichana kangu kana trend. Mi of course nimezoea online, nimekuwa kwa media. Yeye, she was very fresh in these streets. So, but she has actually even become more stronger than even me. Mimi ndo na mami yanga atulia. On these streets. So, your time after, so tukafanya, during my birthday, the night of 6th July, 2021. Remember, we were from honeymoon. Remember, tulikuwa tumejibamba. But during that night, we were legally married. God had approved our marriage. Our parents had approved our marriage. The society, the friends, we are the witnesses. During that night. Ha! Tulifurai. We conceived. But our plans were to have a honeymoon baby, but then God, Mungu na yaka amua. Nini? Mimi ndo amua ila wakati mtu atapata mtoto, si nini. Yeah. So God akatuambia nini, and then honeymoon, mje enjoy, mrudi, mfungue biz, alafu sasa kutoka hapo, at least mtoto atakikuja, atapata kuna biashara. Kuna kitu inaendelea. So we didn't get a honeymoon baby, and we felt like, okay, what did we not do? And everything, you know, we were still, yani, atukua tuna, tuko tu, yani, but we really wanted but to be clear, I was not a virgin when I was getting married. I was not. I was, yeah. You are what? Huh? You are a virgin. I was kajun. Do not lie to me. I wasn't. Yeah, we were not virgins. So, sisi atuku hiyo mambo atuku wazile ati first night tunangaliana hivi tunashindwa tutaanza wapi hii mambo tulikuwa tunajua. So Mungu akasema mtapata honeymoon baby. So on birthday ya Jimmy 6th
July 2021. That is when we conceived baby AJ. Hapo ndipo kalijitokeza. That is when baby AJ won the race. Sasa tukaenda the whole pregnancy journey. Mm-hmm. And we wanted to thank Dr. Duo, who have been our family doc, and of course our Gaina. Gaina, our boy. Then April. Yeah. Huyo baby AJ. Yeah, April date 6. Yeah. Aki due date ilikuwa April 12. Kama birthday yake. But then again akakuja April date 6. One week. Yeah. But thank God. So, tumiachana tu na just 1 week with baby AJ. Ndio, huyo akakuja. I remember that time, during, I had one prayer by the way. Akiwa pregnant. Nilikuwa naona watu wengi wanakimbia, unapata kwa highway, unapata gari inaenda kai na kongesho juu probably kuna mama mjamzito. So I had prayed to God that my manzi Mr. Kizo mambiu zenye naonanga, because anything can happen between you and your time. So I had prayed so much. So I remember this time we went to before apate mtoi, we went to Nairobi Hospital. Kamwambia huko Nairobi Hospital by the ajay ona mkami. Nikauliza management, huku ni wapi, nini. Nikasema nataka mtoto wangu azaliwe the best place. Mm-hmm. Then we were shown where mtoto wetu atazaliwa. Mtoto wetu baby AJ, mm-hmm, ndio huyu amekuja. Manzi wali treat the doctors, the nurses, wali treat bibi yangu vizuri. And of course Dr. Thor delivered the baby because yeye anakuanga na hosi, and then now he can come deliver the baby from a certain good hospital. So that happened. But initially, babe, my husband here wanted a baby girl. Alikuwa nataka wa boy. Mm. But me again, I wanted a baby boy because I have just one brother. This afu tumekuwa mademu wengi kwa familia yetu. So, nilikuwa nataka ka baby boy. You wanted your boy back. Your mom back. That is what I had in mind. Yeah, but then again God akam, why, you know what? Wacha kijana akuje. Wacha tu kijana akuje. Mwanzi, nilika hiyo hosi, mpaka asubuhi. Mpaka madoka ndo walikuwa nneme. Enda ulale, ako safe. Mimi niko sawa. Mwanzi, lafta na venye nilishika huo mtoi. By the way, I respect women. Nyinyi watu. Mm-hmm. Mimi niliambia bibi yangu hata kama hata ifanya kitu ingine in this world, as long as I'm working and as long as I'm alive, hiyo tu, the whole process ya kaa venye amebeba huyu, the whole process, the pregnancy journey, the other phase now after mtoto amekuja, halali, kwa sababu in my case, by the way, she was so kind to me because me went a job very early in the morning at 4 a.m. Mm-hmm. So alikuwa ananihurumia usiku, at least nalala 3 hours, 4 hours, mm-hmm, at least niweze kuenda job asubuhi. Thank you so much, babe, for you're that. You're welcome. Manzi, to all women, Manzi, I respect you. I was respecting women before, mm-hmm, but my respect and my honor ilipanda vizuri sana venye niliona bibi yangu, mm-hmm, akienda the whole pregnancy journey. Mm-hmm. Alafu na kudeliver mtoto hii, alafu na naona ile pini yenye anaenda through. Manzi, women, to every woman out there, you are doing a good job. Hata kama hakuna mtu amekwambia that you are doing a good job, mm-hmm, but just hiyo tu kubeba tu mimba na kudeliver, you are my heroes, Manzi. And whatever way, whether it's CS, whether it's a vaginal delivery, whether there's no easier way out, so you have to deliver because now, okay, unajua kuna watu wanasemanga going through CS is not as painful ama mtu is not a complete mama. Let me tell you, CS, even I've seen my cousin, I have seen my way. Acha hata hizo, hata kubeba, una remember me, unasikia it was during one night, mm-hmm, naisha happen, but here anabeba 9 months. Una I loved enough after that 9 months. Then sasa kuna haka mtu kamekuja kananyonya, anasikia kulala, yani it's a lot. All the mothers, mm-hmm, Manzi, kwanza this Mother's Day, mm-hmm, I do appreciate you. And happy Mother's Day. You're the best, mm-hmm, you are heroes, mm-hmm, nyinyi, we cannot be compared. By the way, women and men cannot be compared. Yeah. Whatever you do,
And Manzi, happy Mother's Day. We do respect you and we honor you and we love you so much. We do honor you, Manzi. Iyo kazi yenye mnafanyanga, no one can replace you. Hata mwenye ameza, uwe kijana ama daughter, a son or a daughter, afikiria anaweza liva mamake, you are lying to yourself. Yeah. Whatever mothers do, no one can do. No one can do it. We do respect you. So fast forward, ndio sisi hao, mtoto amekuja, baby AJ. So we wanted to remember, I don't have a dad. She don't have a dad. So we were a bit confused. Na hatukuwa tunapenda, hatukuwa tunataka hiyo generation. We were, tulikuwa tumepreachiwa vizuri sana. And we had a sermon about the power of the names. So our son, before akuje, tulikuwa already tushaamua ile jina yenye tutampatia. If it is a girl, tutampatia jina. If it's a boy, the time that I'll scan will confirm is a baby boy. So we came up with a name. Our son is called Alpha Jakes Moiro. Alpha, because I am starting a whole generation by myself. For those who don't know, I'm the only kid. I don't have a brother or a sister. And my mom was a single mom. And she passed when I was 10 years old. I've been brought up and raised by my grandma, Shoshoaka Jim. So I decided now my son, because I'm starting my whole generation by myself, I will name him Alpha. The beginning. The beginning. And Jakes is because we love and we honor the man of God, T.D. Jakes from Kitambo. So that's why we named him Alpha Jakes Moiro. Moiro is my name. My names are James Moiro Wamboi. Yeah, got it. So, my mother was called Wamboi and God gave me Wamboi. Yeah, so Alpha Jakes is AJ. So AJ, when you're not sure what you is AJ ni nani? What is the meaning of AJ? Alpha Jakes Moiro. So that was our son. And then now tuka chapa kazi, tukakuwa content creators. By the way, hatukuanza kitambo. Tumeanza juzi by the way last year. Yeah. Tumeanza last year. Hata hatukuwa tunaijua vizuri. Remember I've been in radio, then she was very fresh, but alikuwa na interest sana. So ni alikuwa analana na anasema, "Eh, kuna hao sio wanafanyanga hivi nini?" So tuka develop interest. That's why we are here. Kitambo I wouldn't face that camera. But that's why. And actually mwenye alitupea morale ya kwanza ni nini Jonato. Jonato alituambia wasi lazima tufanye hiki kitu. Jonato. Jonato kiko nyore. Yeah, Jonato you. And the wife Caro. Yeah, alifanya tukaingia YouTube. Yeye ndo alitufungulia YouTube. No benisha fungua YouTube to shoot. So and that is how we started. And then right now Joel came on board. Yeah, Joel. No, actually Joel came when Jonato was even there. We have been with Joel, our director, since I think this is the fourth year. Before hata ukuje nilikuwa na Joel. Oh, that is before you know. Yeah, nilikuwa na Joel, nilikuwa naenda na events. But sasa pia hakuwa amelearn sana about content creation. Alikuwa tu ana shoot tu. Yeah, alikuwa motion wimbo, graphics sana. Na mawimbo and everything. So up to date, we have our director who makes sure that we give you the best content. Big up our director. And director now, Joel Njui. Yeah, and now it's our third year in marriage. Oh yes, our third year in marriage, Manzi. And we have been blessed by a coming baby. Yes, now sasa unae, alikuja December. Yeah, December 2023. Yes, it was during Boxing Day. Yeah. Remember this day? Joel najua tawaike. Remember this day? I was gifting her a car. Tukafurahi tena. Hiyo siku pia tukafurahi. Tukafurahi. Wacha wapendwa wafurahi. Tukafurahi. But it was also our prayer that we wanted to space our kids with 2 years. Yeah. And God had it. And by God, by Al and Dr. Duo, we... God akatupatia wisdom ya kupanga. We planned about it. We thank God. During that day, she conceived. Yeah. On 26th Boxing Day. Iyo siku ya gari. Iyo siku nilim gift gari. Kama nitakuwa nakupatia kitu. Tunafurahi. Tunafurahi. Ninizi kwa hivi. So, and that is it. And now, on this day today, we are celebrating our that anniversary. 3 years of love, 3 years of God's faithfulness, and we have seen God. I've learned so many things that I didn't know about marriage. She has also learned so many things that she didn't know about marriage. But above everything else, hapo katikati mwenye tu anakuanga hapa tu ni Mungu. We've never gone to our
our best couple. We've never gone to our pastors, mm-hmm. we've never gone to any elder or anyone mm-hmm. to look for wisdom or anyway, I mean at tumekosana or anything. Mm-hmm. God has given us wisdom mm-hmm. to solve our problems or our challenges. We and, listen when they teach. Yes. And then learn, and when we have a misunderstanding, we remember what we were taught. Yeah. So there's no need of going back there and it was taught. So mm-hmm. we go to seminars, we go to places that. And we love listening even on YouTube. Even online. Yeah, I can still remember what we were taught during our wedding. Our wedding. We the remember, 5 P's and the 4 S. Yeah. You remember? Yeah. So I care apple. And also one of the things that has kept us going, mm-hmm. it is what our mom called Nancy, our spices told us. Yeah. That things don't go wrong. They start wrong. It is the foundation. It is everything to do with the foundation. So we are trusting God, and for us what we say is we really don't want to know what will happen in 10 years to come. Or I don't want years to know 20. What we will be like in 10 years of marriage. We want to enjoy today. We want to kwanza kuna kwanga na hata sisi tulikuwa hapo sasa tuko dhati uko honeymoon hata nyinyi mlianza kama uko dhati hata wewe ulianza at kuna wakati tu ulikuwa at 1 kuna wakati tu ulikuwa at 2 kuna wakati ilikuwa at 3 so yeah. It's our time, let us enjoy. So and of course also one of the things that have also kept us is the friendship. We are not lovers, by the way. Mm-hmm. We are friends. Yeah. She's my friend. Mm-hmm. We are friends, and we have actually weekly meetings. Yeah, you got it right. We have weekly meetings where we go with a pen and a notebook. We actually have a notebook for the family. Ini ya zile vitu, eh? Shopping mbona inaisha haraka hivyo? Mbona una spend pesa vibaya hivyo? Yeah, because uto ndito tu vitu tu. Yeah, because we always say, if we have weekly meetings for our corporate sector, or even for the companies, why don't we have a meeting for the, this is a union. Mm-hmm. Why don't we have a meeting to check how are things going? And then of course we have now our normal dates. Mm-hmm. Every week we must do a drive or a date together. A walk. Somewhere. Yani easy too, mm-hmm. but even akwanga tu ya, it is what keeps us going. And we thank God we did not start something that we didn't know. Tukijua titaanguka. Mm-hmm. Thank God, in those 3 years, we've never missed either of the above. Yeah, and of course, what I've learned over the years, it's like, it's that you don't wake up every day feeling the love. Love is not always there. Like, kuna time utamka, you're like, love is not there. Yeah. Love haiko. So, generally, it's not about, it is not based on love. Marriage is not based on, it is a part of it, but not love completely. But friendship and it is an ingredient. Yeah, it's an ingredient. Iko ndani. Sababu love ikuange kila siku. Kuna commitment, kuna friendship, kuna be intentional, kuna communication, kuna discipline, kuna communication. Then there's so and many things. Kuna feelings. There's so many things that makes up a healthy marriage. By the way, and I that know, we are telling for us. For us. We are telling you what works for us. Yeah. So. And one of the things that our bishop told us, Bishop Moshiri, is that what works for us might not work for you. And what works for you might not work for us. People are different. So people are different. We are so happy for what God has done. Mm-hmm. You've been an amazing woman, mm-hmm. a beautiful girl, mm-hmm. glowing every day. Mm-hmm. And I thank God for you. Thank you. You are a support system. You are my best friend, by the way. And I thank God you are such a heavenly gift. I wanted you. Mm-hmm. God knew that I wanted someone like you. Because after I met Wamboi, remember Tukianza, I was drinking. I no longer drink. We went back to church and we are serving in church. Mm-hmm. And we are here to say, Bwana asifiwe. We are born again Christian and we love the Lord. Mm-hmm. And so, thank you so much, baby. Mm-hmm. You are the best. Thank you. Even for our son, mm-hmm. and even for our baby, mm-hmm. thank you. Our family is great. Mm-hmm. Remember, we are not here, we are not perfect. We've never been, and we don't intend to be perfect. Mm-hmm. But all what we are and what we are looking for is a healthy marriage. Mm-hmm. Oh yeah. Anyway, bye guys. But before we go, I love you so much. I love you. I'm so intentional.
about loving you. You know that. I love you, baby. You know that. Yeah. Yeah. So, now me, I'm not leaving you anytime soon. So, but we are smart to touch. Take a seat, relax. Eka movie. I tell you one thing. As long as we have God, as long as God is in this marriage, and as long as God is our guide, and as long as we are serving Him, we cannot serve Him and He puts us into shame. Exactly. We cannot. Guys, it is our third anniversary. Thank you so much for being part of this family. We love you. Thank we you love so you, much. We love you. And this video is shot from Lake Elementaita Manor, and it is an amazing, amazing place. So guys, if you want to relax with your baby, if you want to celebrate your anniversary, your verified, your permanent, yeah, come book with Lake Naivasha Manor, Lake Elementaita Manor, and you are going to enjoy this beautiful, and it is a hidden gem. Oh yeah, it is a hidden gem, guys. Sijui kama nitawekea ka kitu kadogo hapa kanini ka ile room yenye tuko tu saa hii muone ka snippet kidogo ama uingie kwa social zetu Instagram, Facebook, ndio hizo kwa hizo reels. Guys, anyway, bye. Thank bye, you so bye, much bye. Thank you. It is our third anniversary. We love you. You have been part of us. Asanteni sana. Bye. We're doing love together. Tunapenda mapenzi sisi hatuwezi wachana kwa waulizo. We're best friends forever. Tunawapa vidonge vyo wakimeza watemeni shauri zao. Tuzeke pamoja. Tushike mkwanja pamoja, baby, we on top of the game. Cause we're best friends forever.